Hi everyone, karibu 6 graphics. Tunaendelea na tutorial ya computer course. Napo sasa hivi tuko kwenye word processing. Na word processing tumeangalia text document, tumeshaangalia text document, the way to create text document. Tumesema kwamba unaenda kuna right click, then unaenda kwenye new, then unaenda ku check text document. Okay? Like so. Sasa tunaenda kuangalia the way to create rich text document. Rich text document ni kama Microsoft Word. Lakini kwa hapa inashindwa kudetect kwa sababu tayari tuna Microsoft Office iko ndani kwenye kompyuta yetu. Lakini kama hauna Microsoft Office, ukifungua rich document ni tofauti kidogo. Yani inakuwa ina character fulani za Microsoft Word, lakini inakuwa ina baadhi ya vitu haina. Ukitaka kujaribu hilo, unaweza ukatafuta kompyuta ambayo haina Microsoft Office ndani, then uka right click, then ukaenda kwenye create rich text document. Utaona jinsi itakavyokuwa, itakuwa tofauti kidogo na kama unavyojua Microsoft Word. Lakini kwa hapa tukisema tufungue rich text document, ita detect direct na itaenda ku open Microsoft Word. So kama ni hivyo, so tunachoanza sasa hivi tunaenda kwenye Microsoft Office. Microsoft Office ni office ambayo inakuwa imecontain program mbalimbali ambazo ni part za program. Kwa mfano nikija hapa nika search, okay? Nikija hapa nika search, nikaandika Microsoft Office, okay, apps, Microsoft Office. Zinakuwa zimejitofautisha. Kwa mfano ukiangalia hapa kuna Outlook, yote ni Microsoft Office, kuna Word, kuna PowerPoint, kuna Excel, okay? Kuna hii ndio office yenyewe, lakini kuna Access pia, okay? Kwa hiyo Office, kwa mfano nikiandika Word, nikisearch Word inakuja Word. Nikisearch Excel inakuja Excel. Nikisearch PowerPoint inakuja PowerPoint. Nikisearch Outlook inakuja Outlook, OneNote, vitu kama hivyo. Na mimi huu nimeinstall Microsoft Office 2021. So kuna vitu baadhi unaweza kuviona kwangu vipo au kwako havipo, au jinsi the way itakavyokuwa inaweza kuwa ni tofauti, lakini the settings na kila kitu ni kile kile. Ukitaka kuangalia Microsoft Vision yako ni ipi, ni kama kawaida tunaenda kwenye control panel. Tukienda kwenye control panel itafunguka control panel, then tutaenda kwenye programs kama nilivyosema. Kwenye programs, tufika kwenye programs, tunaenda kwenye program and features, zitafunguka programs, then utaitafuta Microsoft Office. Ukija hapa unaikuta Microsoft Office Professional Plus 2021. Okay? Hiyo ndio nilio install mimi, Microsoft Office 2021. So ukitaka kusearch au kutengeneza document yoyote mpya au sehemu fulani, kwa mfano tuseme twende kwenye tufungue file hapa, ndio kwenye file explorer, tunaenda kwenye sehemu ambayo tulikuwa tunatengeneza file kwenye local disk H text. File yetu ni ile hapa ambayo tulitengeneza. Tukidouble click ile file tuka open hapa. So tunataka labda tutengeneze hapa tutengeneze Word document hapa, okay? So unachotakiwa kufanya, kuna njia mbili. Unaweza ukatengenezea hapa kwa ku right click, then uka open new na ukaja kwenye Word document, au ukafungua ukaja hapo ukasearch Word, ukaandika Word, okay? Ukaandika Word na click ikafunguka, then ukaja ukasave as. Nadhani unakumbuka kwenye text document tulisemaje, okay? Kwa hiyo njia zipo mbili. Unaweza ukafungua au uka create. Kwa mfano tukicreate kwa hapa, tukibonyeza new, tukabonyeza Microsoft Office, tunakuwa tumesha create tayari Microsoft hapa, lakini iko empty. So tunaweza rename. Kurename ni sikwambia una right click, then unaenda kwenye rename.
kwangu hapa nabonyeza hapa na rename Microsoft Office. Na ukiangalia kwenye preview yangu hapa niliyokuambia kwamba naweka preview, ukiangalia hapa unaona kabisa kwamba ni empty, haina chochote. So ukisha create ile file kama hivi, unaweza ukali double click, yani ku double click within a second, au uka right click then uka open, itafunguka Microsoft Word. Au unaweza ukaja hapa uka search namna hii. Ukisearch namna hii ukafungua, okay, naona imeenda direct. Ukisearch namna hii ikaja Microsoft, ukasearch ukaandika Word, ikaja hapa nikafungua, itafunguka Word. Then nitakuja kwenye file, nitaenda kwenye save as, itaniambia nichague wapi, naenda kwenye this PC, then naenda kwenye labda maybe desktop. Nikienda kwenye desktop hapa nitaenda kuchagua ile sehemu ambayo nahitaji nitunze, naenda kwenye local disk H ambapo kuna ile file yetu test hapa. Nikidouble click hapa nakuta kuna Microsoft Word ingine, yani document ingine. So naweza nikaklik ni rename, nikitaka kurename yani nisitengeneze hapa mbili, na click neno hili pap, nikiklik hapa inamaanisha kwamba ita replace ile file. So na click save, then itaniambia replace existing file, na bonyeza yes. Okay, kwa hiyo hii tayari hii document yetu tulionao hapa ni sawa sawa na ile iliyoko kule kwenye text file. Hapo nadhani tunaelewana. Microsoft Office ikiwa inafunguka for mwanzo kabisa, yani mwanzo kabisa hapa tukifungua Microsoft Word, tukija hapa kwenye new document, au kama hivi, ukifunguka mwanzoni unakuta iko hivi Microsoft Word. Microsoft Word ukifunguka mwanzoni inakuwa namna hii. Inakuwa ina pande za huku pembeni na hapa mbele. Hapa pembeni kuna home. Home inamaanisha kwamba utarudi kule ndani. Ukibonyeza home inakuja home kama kawaida hapa, ambayo itakuonesha news na kila kitu, okay? Itakuja na hizi zinaitwa templates, ambazo ni inbuilt templates ambazo zinasaidia kuprocess work kwenda faster. Kwa mfano labda unataka adjectives au document, blank document, au unataka iliyoandikwa tayari iko formatted, then unabonyeza tu hapa unaendelea. Lakini kuna new, ambapo hapa unakuja ku create new document. Unaweza ka create new black document, au kaja hapa uka search templates ambayo unayohitaji. Labda unahitaji essential report au unahitaji nini. Hivi zote ni ambazo ziko kwenye Microsoft Office, ni inbuilt, zinasaidia kama mtu hawezi kudesign kama hivi, anakuja tu anabonyeza hapa na anaanza kufuta na ana edit, anatengeneza document yake faster kabisa. Pia kuna open. Kwenye open hapa tuna open document ambayo tayari ilishatengenezwa. Kwa mfano tu open ile document ambayo tumeitengeneza kwenye ile file yetu text file. Kwa hiyo nikibonyeza open itaniletea kwamba ni open wapi na naenda kwenye document gani. So nikija hapa nita create this PC, nikija kwenye this PC itaniletea mafaili yote ya this PC. Kwenye this PC nitaanza kutafuta document. Unaweza ka create new folder kwenye this PC hapa. Kwenye this PC imenileta kwenye document. Kwa hiyo unaweza nikabonyeza namna hii halo hapa juu, ikanirudisha kwenye zile disk zote nikaziona. Nikaja kwenye local disk H, nikaja kwenye test file, okay? Unakuta document yetu hii hapa. So unaweza uka open hii document, ukibonyeza tu ina open hiyo document, okay? So ukija kwenye file tena hapa tumeshazungumzia open new, na hii hapa new ni ku create blank document ambayo unaweza uka create hata hapa kwenye home, na hapa ukibonyeza pia unaweza uka create na blank document. Lakini kuna info hizi ni za Microsoft Office zenyewe kama unavyoona hapa. Kuna sehemu ya ku-upload, lakini kwako inawezekana isiwe hivyo kama una Microsoft ambayo ni vision nyingine tofauti na 2021. Inaweza isiwe na hivi vitu. Kuna sehemu ya kushare, kuna sehemu ya kuprotect document yako, hivi vitu tutaviongea baadaye. Lakini the way user interface inavyokuwa ndo hivi. Kuna save, tumeshazungumzia save kwenye text. Save inafanya kazi hivyo kwenye kila application. Yani save na save as zinafanya kazi vile vile kwenye application zote unazozijua wewe. Kwa hiyo ukibonyeza save as ujue kabisa kwamba unaenda kurename na kubadilisha hiyo file na kuwa katika jina fulani. Lakini ukisave una save the existing document, lakini imeongezewa vitu fulani au umeedit vitu fulani, ndio una save. Kwa hiyo hizi zote zinatumika vile vile kama zinavyotumika. Kuna sehemu ya print. Kwa hiyo ukitaka kuprint hakikisha kwamba ukitaka kuprint you come to the home,
Ukija kwenye file hapo unakuja sehemu unakuta kuna sehemu ya kuprint. Okay? Kuna share, kuna export, una export kama nini, kama picha, kama nini vitu kama hivyo. Kwa hiyo ukibonyeza export unakuta create PDF au nini vitu kama hivyo. Okay? Alafu kuna close, kufunga. Hapa chini kuna account, kuna feedback, kuna option. Hivi vitu ni more advanced kwenye account. Hapa unaona account za kwangu na product na vitu kama hivyo, check updates za Microsoft Office. Lakini kuna feedback, unaweza ukatoa feedback kwa programmer wa Microsoft Access, labda maybe unahitaji Microsoft Access iwe hivi na hivi na hivi na hivi. Okay? Unaweza kutuma suggestion then waka program na wakarekebisha suggestion. Pia kuna options hapa ni sehemu za kuseti vitu tofauti tofauti. Ni more advanced sana. Tukishamaliza kusoma vitu simple tunaweza tukaja kwenye kuseti hizi taskbar, ribbon na kila kitu, kuangalia kwamba tunaweza tuka access vitu vichache kidogo, ku display, labda display ukaseti nini vitu kama hivyo. Ni vidogo sana. Hide text, optimize, show, formatting marks, vitu kama hivyo. Kwa hiyo hivi ni vitu ambavyo ni more advanced, lakini hapa tunasoma the way tunaweza tuka navigate kwenye kitu kimoja mpaka kingine. Okay, hapa tukua kwenye file. Tukija hapa kwenye home ndio home inamaanisha kwamba hivi vyote hapa viko home. So home hapa ni sehemu ambayo ina shortcuts nyingi ambazo zinaweza kuaccess wewe kuandika document bila kwenda sehemu yoyote, kuandika maneno bila kwenda sehemu yoyote. Hii ndio karatasi yetu, na karatasi yetu hii ni A4 kabisa unavyoiona hapa, na hapa kimshale unakiona kinadimua. Kwenye home hapa utakuta kuna clipboard, kuna font, kuna paragraph, alafu kuna style, alafu kuna editing. Hizi zimekuwa categorized katika matumizi na maneno yake yanavyotamkwa ndivyo jinsi mambo yanavyofanya kazi. Ukija kwenye font unakuta kuna vitu vyote vya font. Ukija kwenye paragraph utakuta kuna paragraph. Ukija kwenye styles utakuta kuna styles tofauti tofauti. Ukija kwenye editing utakuta kuna editing tofauti tofauti. Unavyozidi kuhama na hivi vitu vinakuwa vinabadilika hapa chini. Yani nikibonyeza kwa mfano nikatoka kwenye home nikaja kwenye insert, utaona kabisa hapa chini pamebadilika pia. Pamebadilika kwa sababu hivi vitu vya insert ndio vinakuwa hapa. Kwa hiyo kwenye kuinsert maana yake ni kuingiza kitu kutoka nje ya document hii kuingiza ndani. Yani unaweza kaingiza labda cover page, ukaingiza tables, ukaweka illustrations, inamaanisha diagrams, maumbo na kila kitu, ukaweka picha, screenshot, ukafanya nini vitu kama hivyo. Kuna add-ons, ukaweka website, ukaweka nini vitu kutoka kwenye website. Kuna online media, ukaweka media. Kuna link, create link kwenye kwenye website tofauti tofauti. Hapa ni links ambazo unaweka links tofauti tofauti. Kuna bookmarks na cross reference. Kuna comments, unaweza comment kwenye tofauti tofauti. Ukiandika una comment kwenye pembeni, yani kwenye document yako kuna comment. Kuna header, unaweza kaweka header, footer na vitu kama hivyo tutavisoma. Kuna text, text hapa kufanya wrap text, kuweka text box, kuweka quick parts, okay, vitu kama hivyo. Kuna nini tena, kuna symbols, kuweka symbols, kuna symbol hapa nyingi, kuweka formulas, kuweka equations na vitu kama hivyo. Na symbol pia zipo hapa, ABC na za aina yote. Okay, hiyo ni insert. Kwa hiyo tunapokuwa tunaenda draw, okay, unakuta sehemu ya kudraw, okay? Unaweza select hapa, ukiselect ukadraw unachola. This is Microsoft Office Word kabisa, unachola. Na ukitaka kufuta unabonyeza hapo unafuta. Ukitaka kuchora kwa kalamu hii hapo unachola kwa kalamu hii hapo. Na ukitaka kufuta pia unaweza ukafuta. Okay? Ukitaka kuchora kwa hiyo kalamu ambayo ina wino kama huyu unachola. Lakini hapa kuna drop down menu, unaweza ukachange color na ukachange ukubwa wa peni yako. Ndivyo hivyo tutakapokuwa tunafanya. Tutakuwa tunaangalia design, tutakuja kwenye layout, tutakuja kwenye paka tutakapomaliza hapo pote paka kwenye developer. Then tutaanza kusoma hizo advanced, tutahamia sehemu nyingine. The way utakavyojua vizuri Microsoft Office Word itakusaidia sana kuendelea kujua vitu vingine huko kwenye PowerPoint, kwenye Excel na kwenye kila kitu. Unakuwa umepunguza vitu vingi sana, kwa sababu kuna vitu vingi hapa vinashabihiana sana na hizo zingine zinazofuatia, kwa sababu zote ziko katika Office, zinatumika katika Office.
Thank you. Hiyo ilikuwa ni introduction ya Microsoft Office Word. Please subscribe, like na comment. Tukutane kwenye episode nyingine tukiwa tunaanza kufanya editing ya neno moja baada ya jingine. Ciao.